Tuangazie masuala ya elimu sasa, ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha sasa anasema ni wanafunzi wa daraja la 9 na la 12 pekee ndio watakuwa wakifanya mitihani ya kitaifa kulingana na mwelekeo ulioko kwenye mtaala mpya. Magoha, ambaye anaongoza kikao cha siku mbili na wanakamati wa kamati za elimu bungeni na katika Seneti, anasema bado uamuzi haujaafikiwa kikamilifu kuhusu wanafunzi wa mwaka wa 3 na mwaka wa 6 kushiriki mtihani wa kitaifa. Makori Ungechi anatupasha moja kwa moja kutoka Naivasha. Makori. Na mashirima, kama ambavyo umeidokeza hapo, ni kauli nzito hiyo ambayo ameitoa waziri wa elimu Profesa George Magoha, wakati ambapo taifa limeshuhudia utata fulani kuhusiana na mtaala mpya na iwapo wanafunzi katika viwango tofauti watashiriki mitihani ya kitaifa mwaka huu. Utakumbuka kwamba kulianzishwa ile taarifa kwamba huenda hata wanafunzi wa daraja la 3 ama grade 3 wakashiriki mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka huu. Lakini sasa waziri Magoha, katika taarifa yake ambayo ameitoa fupi kwa wajumbe wale ama wabunge kutoka Seneti, anasema kwamba hadi sasa serikali imeafikia kwamba ni wanafunzi katika mwaka wa 9 na mwaka wa 12 ndio tu ambao watakuwa wakishiriki mitihani ya kitaifa, akitupilia ripoti mbali kwamba wale wa darasa la 3 ama grade 3 na darasa la 6 watakuwa wakifanya mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo anasema kwa sasa ni kwamba wadau wanaendelea kushirikiana na kujadili ili kupata maamuzi mwafaka iwapo kwamba wale wanafunzi katika darasa la 6 watashiriki mitihani ya kitaifa. Lakini mashirima, kama ambavyo utakuwa umearifu, ni kwamba kumekuwa na huo utata, watu na Wakenya kwa jumla wakiuliza iwapo wanafunzi watashiriki mitihani hiyo ama majaribio hayo. Utakumbuka kwamba mapema mwamuki huu lile shirika la mitihani nchini NEKI lilidokeza kwamba, na labda kutoa taarifa kwamba, mitihani ama majaribio ambayo wanafunzi wa daraja la 3 ama darasa la 3 kulingana na mtaala mpya watashiriki mwishoni mwa mwaka huu ama Septemba sio mitihani ya kitaifa, kwa sababu hawatakuwa na majibu ama kila mwanafunzi katika daraja la 3 hatapata alama ambazo amezipata katika mitihani hiyo, bali itakuwa ni katika kusaidia wadau katika sekta hiyo ya elimu na idara ama wale wakubuni mtaala mpya kuweza kutoa maoni tofauti. Kwa hivyo waziri pia akirejelea kauli hii leo, akisisitiza kwamba wazazi labda wasiwe na wasiwasi kuhusiana na taarifa hiyo kwamba wanafunzi hawatafanya mitihani ya kitaifa, licha ya kuchanganywa kidogo, kwa sababu utakumbuka kwamba kumekuwa na tofauti hiyo kwamba national assessment kwa lugha ya kimombo ina tofautiana vipi na ile mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo akisema kwamba hiyo assessment hawatapata majibu na hawatapata alama zile, na hiyo inaitofautisha kutoka na mitihani ya kitaifa. Kwa hivyo mashirika ndio hayo ambayo yamejiri hapa katika kikao hiki ambacho kimemhusisha waziri wa elimu Profesa George Magoha, ambacho pia kimeendelea kutoka jana wakati ambapo alikuwa anakutana na wale wabunge katika bunge la taifa ambao wanakaa katika ile kamati ya elimu, hii leo pia akikutana na wale wanakamati katika Seneti katika kujadili kuhusiana na mjadala huu ambao unazunguka swala hili la mtaala mpya. Mashirima. Na asante sana Makori Ungechi hapo kutoka mji wa Naivasha, kaunti ya Nakuru, akiwa anatueleza tu kuhusiana na mustakabali wa elimu.